Mafanikio ya kijana hayajengwi kwa kutamani maisha mazuri bila kuchukua hatua. Kila kijana ana uwezo wa kujenga maisha anayoyataka, lakini tofauti kubwa ipo kwenye namna anavyotumia muda, anavyokabiliana na changamoto na anavyofanya maamuzi na jinsi anavyoishi maisha yake ya kila siku. Wapo vijana wenye vipaji vikubwa, lakini wanashindwa kufika mbali kwa sababu hawajui namna ya kutumia vipaji vyao. Ukiangalia watu wengi waliofanikiwa, utaona mafanikio yao hayajengwi kwa siku moja. Walijenga tabia ambazo ziliwafanya waweze kuendelea mbele hata kama matokeo hayakuonekana kwa haraka. Kuna siri 5 muhimu ambazo kila kijana anayetamani kufika mbali anapaswa kuzijenga ndani yake na kuziishi. Maisha yako ya kesho yanaanza kujengwa na tabia zako za leo. Huwezi kutengeneza maisha makubwa kwa maamuzi madogo yasiyokuwa na mwelekeo. Siri ya kwanza ni nidhamu. Nidhamu ni uwezo wa kufanya kile kitu ambacho unapaswa kukifanya hata kama hujisikii kukifanya hicho kitu. Kijana mwenye nidhamu haongozwi na hisia za muda mfupi, anaongozwa na malengo yake. Anaweza kuwa amechoka, lakini anajua anapaswa kufanya kazi. Anaweza kutamani kutumia pesa, lakini anakumbuka ana lengo la kuweka akiba. Anaweza kutaka kukaa kwenye simu muda wote, lakini anaamua kuacha simu na kufanya jambo lenye thamani kwenye maisha yake. Hapa ndipo nidhamu inapokuwa tofauti na hamasa. Hamasa inaweza kuja na kuondoka, lakini nidhamu inakufanya uendelee. Anza kujenga nidhamu kwa vitu vidogo. Amka wakati uliopanga kuamka. Timiza ahadi ambazo umejipa wewe mwenyewe. Panga muda wako na uheshimu ratiba yako. Ukiamua kufanya kazi kwa masaa mawili, fanya hiyo kazi kwa masaa mawili bila kuweka visingizio. Ukiamua kujifunza ujuzi fulani, usiache baada ya siku chache. Nidhamu haijengwi kwa kufanya jambo kubwa mara moja. Inajengwa kwa kurudia kufanya mambo madogo madogo hadi yawe ni sehemu ya maisha yako. Nidhamu inafundisha kujitawala. Ukiweza kujitawala, ni vigumu sana mazingira kukutawala. Simu haitakutawala, starehe hazitakutawala, marafiki hawatakuongoza kila unapokwenda, wala tamaa za muda mfupi hazitaharibu malengo yako. Kijana mwenye nidhamu anaweza kusema hapana kwa jambo zuri la muda mfupi ili apate jambo bora zaidi baadaye. Hii ndio sababu nidhamu ni msingi wa mafanikio, kwa sababu inakufanya uchague maisha unayoyataka badala ya kuishi maisha unayoamuliwa na hisia zako. Siri ya pili ni mwendelezo. Mwendelezo ni uwezo wa kuendelea kufanya jambo kwa muda mrefu bila kuacha, hata kama unakutana na changamoto. Watu wengi huwa wanaanza vizuri. Leo wanaandika malengo, kesho wanaanza biashara, wanaanza kusoma vitabu, wanaanza kufanya mazoezi, lakini tatizo linaanzia pale ambapo matokeo hayaji kwa haraka. Wanaanza kujiuliza, kwa nini sijafanikiwa? Hii ndio sababu inayowafanya waache kufanya kile kitu ambacho walikuwa tayari wameanza kukifanya. Unapoamua kufanya kitu, usipime maendeleo yako kwa siku moja. Jiulize, umefanya nini kwa wiki, kwa mwezi au kwa mwaka? Kama unajifunza ujuzi, huenda siku ya kwanza usione tofauti kubwa, lakini baada ya miezi kadhaa unaweza kugundua uwezo wako umeanza kubadilika. Kama unasoma vitabu, huenda kitabu kimoja kisibadilishe maisha yako mara moja, lakini maarifa unayoyakusanya kwa miaka yanaweza kubadilisha namna unavyofikiri. Ukishindwa kufanya jambo kwa kiwango ulichopanga leo, usitumie kushindwa kama sababu ya kuacha kabisa hilo jambo. Ukifanya kosa, jifunze na uendelee mbele. Mafanikio huwa yanakaa kwa mtu anayeweza kukaa kwenye safari kwa muda mrefu. Usiache kwa sababu hujaona matokeo. Siri ya tatu ni bidii. Bidii ni kutumia nguvu, muda, maarifa na uwezo wako kwenye jambo unalolifanya. Unaweza kutamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ili ndoto yako itimie, lazima ufanye kazi. Dunia itakulipa kwa thamani unayoweza kuitengeneza. Kijana mwenye malengo makubwa lazima awe tayari kufanya kazi inayolingana na ukubwa wa ndoto yake. Bidii sio kufanya kazi bila mpangilio. Unaweza kuwa bize siku nzima, lakini usipige hatua. Siri ya 4 ni uvumilivu. Uvumilivu ni uwezo wa kuvumilia kipindi kigumu bila kuruhusu changamoto zikufanye uache kufanya kitu ambacho ulikuwa tayari unakifanya. Kwenye safari ya mafanikio utakutana na kukataliwa, kuchekwa na kukatishwa tamaa na watu uliowaamini. Haya yote yanaweza kukufanya uamini huwezi, lakini uvumilivu utakufundisha changamoto ni sehemu ya safari na sio mwisho
mwisho wa safari. Usijilinganishe sana na watu wengine. Unaweza kuona mtu amefika mbali, lakini haujui changamoto alizopitia. Unaweza kuona mafanikio yake, lakini usione miaka aliyoitumia kujenga hayo mafanikio. Siri ya 5 ni uthubutu. Uthubutu ni uwezo wa kuchukua hatua. Vijana wengi wana mawazo mazuri, lakini wanaishia kuyabeba kichwani kwa sababu wanaogopa kuanza. Wanaogopa watu watasema nini, wanaogopa kukosea, wanaogopa kuchekwa, wanaogopa kupoteza muda. Huwezi kujua uwezo ulionao hadi ujaribu. Uthubutu ni kufanya jambo sahihi hata kama una hofu ndani yako. Kitendo cha kuanza kinakupa uzoefu, na uzoefu unakupa uelewa wa hatua inayofuata. Jifunze kabla ya kuwekeza. Tafuta taarifa kabla ya kufanya uamuzi mkubwa, na sikiliza ushauri kutoka kwa watu wenye uzoefu. Halafu chukua hatua. Usiruhusu hofu ya kushindwa ikufanye ushindwe kabla ya kuanza. Mafanikio ni matokeo ya tabia zinazorudiwa kwa muda mrefu. Anza na kile ulichonacho. Jifunze kutokana na makosa, boresha uwezo ulionao, ujuzi, na endelea kusonga mbele. Usikate tamaa. Fanya kazi, usikimbie changamoto, vumilia na usisubiri hofu ikuzuie.